Éternel notre Dieu, nous voici devant ton trône de grâce. La Bible dit toutes les choses passeront, mais ta parole ne passera jamais. Il est écrit au commencement était la parole, et la parole était avec Dieu, et la parole c'est toi Dieu. Toutes les choses ont été créées par toi et pour toi seul. Jamais l'homme n'a parlé comme toi. Là, c'est écrit. Qui suis-je devant ce peuple pour que je communique ta pensée? Je ne suis qu'un simple instrument par lequel tu te choisis pour passer ce soir. Oui, Père, je vais disparaître devant ce peuple. Toi seul, pour qui sont venus ce soir à Paris. Et quelque chose se passe dans la vie. Paul, Pierre et Jean montaient à l'aide de la prière au temple. Et Pierre a dit à cet infirme, je n'ai ni or ni argent, mais ce que je te le donne. Au nom de Jésus, lève-toi et marche. Seigneur, je n'ai rien à donner à ce peuple si ce n'est toi seul qui est à moi, qui est ta parole. Au travers de ta parole, que les malades soient guéris de lui. Au travers de ta parole, que les infirmes soient redressés. Au travers de ta parole, oh Dieu, ce qui est impossible soit possible. La maladie que les docteurs ont déclarée incurable, Seigneur, soit guéri. Oui, Père, tu n'as pas changé, tu es le même hier, aujourd'hui, éternellement. Si tu as été avec Moïse, tu es le même qui était avec Josué. Et tu es le même qui est avec nous. Et tu es le même qui est avec le prophète Gédéon, avec cette mission de la vision que tu lui as donnée. Tous nous sommes là et nous allons travailler cette nuit sur son onction parce que c'est de lui que l'ange de cette vision manifeste ta gloire au nom de Jésus-Christ. Amen. J'aimerais écouter les cris de joie et les acclamations pour que Dieu soit loué. Mungu apewe sifa. Nuit de Jacob. Usiku ya Yakobo. Lutter pour changer son identité. Anasema kukombana juu ya kubadilisha maisha ya kesho. J'aimerais commencer d'abord pour parler sur la nuit de Jacob. Tutapenda kuanzisha kusemea usiku wa Yakobo. Vous savez la nuit que vous voyez. Unaona usiku, mnaona la nuit a des mystères cachés. Usiku unakuwa na masiri yenye kufuchama. C'est simplement les plus forts qui ont la capacité de découvrir les mystères de la nuit. Paka bale banguvu ndio kuna uwezaji ya kuvumbula kile kinaweza kufuchama. La Bible dit ceci. Biblia inasema au commencement, mwanzo la terre était informe vide. Anasema dunia ilikuwa bila forme. Et les ténèbres étaient sur toute la terre. Kisa ilikuwa isatawala. Ensuite l'esprit s'est mouvait sur les eaux. Kisa roho ilikuwa juu ya maji. Dieu n'a pas vu que les ténèbres étaient bonnes. Mungu asikone ke giza ilikuwa mzuri. Il a voulu faire quelque chose qui va contredire la nuit. Alipenda kufanya kitu cha kupinganisha usiku. J'aimerais que tu me comprennes très bien pour que Dieu te bénisse. Napenda unielewe juu Mungu akubariki mama. Il n'a pas dit que les ténèbres étaient bonnes. Asikuseme usiku buko mzuri. Mais il a cherché à faire quelque chose qui s'opposera à la nuit. Alipenda kufanya kipinganisho cha kupinganisha usiku. Quelque chose qu'on appelle la lumière. Akaumba kitu kile walikuwa wanaita nyuzi. En créant la lumière, mwangaza, il s'est dit, il dit Dieu dit que la lumière était Mungu akaona ke mwangaza. Quand il y avait les ténèbres, wakati kulikuwa giza, Dieu n'a pas dit que les ténèbres étaient bonnes. Mungu asikuseme. Mais lorsqu'il a créé la lumière, wakati anaumba mwangaza, Dieu dit que la lumière était bonne. Mungu akaona mwangaza na kwa. Et puis il a pris la décision kisha kababa mamlaka de mettre la nuit ya kuweka usiku et le jour. na jua. Il appelait les ténèbres qui remplissaient la terre comme nuit. Akasema na roga et la lumière comme jour. Na ile mwangaza na kwa jua. Oh, na lorsqu'il y a les ténèbres, wakati kunakuwa giza, lorsqu'il y a la nuit, wakati kunakuwa usiku, beaucoup de gens batu mingi ont peur de marcher. banaweza kutembea. Quand il est la nuit, kama iko usiku, il est difficile de travailler. kuko kigumu watu kutumika. Quand il est la nuit, wakati ya usiku, les corps s'affaiblissent. mwili unachoka. Les corps ont besoin de dormir. Mwili unalazimisha. Les corps ont besoin de se reposer. Mwili unapenda Parce pumzika.
lala 16h, lala 19h. Dès qu'il est 0h, refuse encore offenser les gens de nyumba ya. Oh là là. Oh là là. La Bible dit Jacob resta seul. Il a dit ceci. Je dois traverser ma femme, mes enfants et tout ce que j'avais. Mais ce qu'il me faut, c'est la nuit. Quelqu'un peut dire la nuit. La Bible dit le silence de Dieu ne signifie pas son absence. Beaucoup de gens, lorsque l'obscurité, la nuit vient dans leur vie, Mungu mwenye minaombaka asinisaidie. Mungu ananiacha. Ezuru tunaenda kusendo kuzika mtu mmoja kutosha maiti yake kumorgi. Mina sikia ule alifisha anaanza kulia. Anasema Mungu hauna huruma. Pale nilikuwa mina sada. Huyu mama anakosea. Inamfikia tu kumashikio na sa mama. Lia vitu vingi. Kama Mungu asina na huruma. Na wewe unasema wewe kama uliingia mule lia nyingi. Kama Mungu asikalaka wa huruma. Kama vile walosi wanatupangiaka uwe na mimi. Mungu tu atufungule tu kiloko tuone hapo. Utasikia boka. Na utamongopa Mungu. Sasa unasema kusema sasa kwa kanisa kuna Mungu. Kama na kufungula macho, unaona taka loko. Utasema hata babangu akiroko na Mungu. Ya kweli atacha nyumba yake atakuya. Haleluya. Mais Jacob a décidé de rester seul. Jacob a jamais travaillé avec une multitude. Asema ule baba asitumikake na wingi. Mungu ne travaille pas avec une multitude. Asitumikake na wingi. Dieu travaille avec la minorité. Mungu anatumikaka na kidogo. Qui sont disposés à toucher. Na akili fasi moja kuweza kutumika. Dieu appelé Gédéon. Mungu anaita Gideoni. Il appelé tout le monde, non seulement appelé. Anaita watu wote, Mungu anaita kwenda kuomba. Kuko hivi. Mungu anasema Gideoni, avec ce peuple, la gloire ne sera pas à moi. La gloire sera à vous. Tu vas parler à ce peuple. Et celui qui a laissé une femme qui n'est pas encore prise à mariage. Que celui qui a une maison dans laquelle il n'a pas habité qu'il rentre. Dans la vie, il faut accepter de rester seul, mais rester avec Dieu. Wale watu wote wanakukataa. Wale watu wote wanasema huyu ni wa bure sasa. Wale watu wanasema huyu atakufa sasa. Hapa ndio tutamwonea bila atafanya. Ndio unasikia akasema car je sais mon rédempteur est vivant, il se lèvera le dernier. Jacob est resté seul. Jacob anabakia pekee. À quel temps? Wakati gani? La nuit. Usiku. Il a compris. Alielewa que le diable, Shetani, travaille la nuit. Anatumikaka usiku. Et nous en tant que les humains, mais si ça vile basi, travaillons pendant la journée. Anatumika mchana. Et il s'est rendu compte que na anaelewa kusema dans la journée où Dieu a donné à l'homme de travailler, sana ule Mungu alipatia mtu atumike. Comme il est impoli, Ça veut dire Shetani il se permet aussi de travailler pendant la journée. Mais il bloque les gens de travailler la nuit. Mais anafunga mtu kutumika usiku. Jacob a compris cela, il a dit, anaelewa yeye anasema moi Jacob, mimi Yakobo, na mimi nitaingia mtaa yake na tumike kama mimi tumike. Mimi naambia Mungu mmoja, maombi leo ni kazi. Maombi leo ni kazi. Mimi naambia watu wa mingi na saona, tunatoka saba inapi. Maombi mnaona inapita hata kuingia mkadoro kule kutosha maminere. Anabisha moya sasa papa ni vya Mungu. Mimi nasema ni vya Mungu. Sababu ya kesho kwa intercession tunapiga. Tunaanza kuomba nabo 20. Misa mpaka kusimama. Tunafika 6h du matin. Sipatie modérateur, sipatie prédicateur. Je commence de 20h à 6h. Tunasimama. Pakutoka yeye ananifuata saa. Papa. Fia kutua. Mimi sasa nini sasa? Niko na kuangalia huku paka baba, huku paka baba. Mimi nalala, mimi nalamuka huku paka naomba. Mimi nalala, mimi nalamuka huku naomba. Unakachika, mimi namwambia mimi nasema, adikalake teke kama Mungu asikukuichie.
unaweza kufuatilishana na wewe unakufia. Jacob demeura seul. Yakobo anajikokota pekee. Lorsqu'on est seul, Wakati uko pekee, on raisonne bien. unakuwa unawaza mzuri. Lorsqu'on est seul, Wakati uko pekee, on comprend bien la situation. unaelewa mambo Ce mzuri. n'est pas pour rien. Haiko kepesi. Tunaendaka kuma milima na kuma jangwa. Atuendaka njia ya kujipendeza. Tunachekantaka na makelele. Yende fwasi pale nitasumulia na Mungu. Kimya atanishikia na mimi nitamshikia. Haleluya. Haleluya. Ore nakake maombi unaombaka mnyumba yako nikataka ya kidogo sana ke kumulimo unaombaka vya mirefu. Yes. Tena kula utakuwa presse urudie. Unaweza kwa kumnyumba huko naomba wanapiga mtoto mkono ndio kwa blizo ukate mbele naye anapigana kule. Kama kukumulima hutasikia mtoto kulia. Sikia kama mtu mmoja anasikia usiku kwa leo. Il a compris que je dois entrer aussi dans l'état du diable. Asema mimi Parce que celui qui a créé la nuit et le jour, c'est Dieu. Et c'est Dieu-là qui m'a créé, moi, Jacob, à son image et à ressemblance. Il dit l'image de Dieu. Asema hali ya Mungu, c'est la manière de faire les choses à la manière de Dieu. Ni hali ya kufanya vitu kufuatana na Mungu. La ressemblance, kufuatana, c'est dominer comme il domine sur la terre. Moi aussi je suis appelé à dominer sur la terre. Kudomine kumbingu na mimi leo watu wambili basa kushinda kudomine parce que wanapenda udhaifu wa kulala. Amen. Apotre. Alléluia. Amen. J'ai dit le nom de Dieu. Iliambia hivi mtumishi wa Mungu, iko butamu sana. Tuache hata makiti ya madimansi, mimi tuanze kufanya makiti ya usiku. Jua kuna mtu wa presse. Amen. Amen. Hapo niambia sasa ni mkasi. Hapo niambia sasa utakigombana hapa sasa mama mimi nakufukuza toka wende, utaongopa nje sasa sasa watafahamu. Yes. Bado utakuwa mlisha uikale mpaka mkachike ndio wende. Sasa bali kama mtu kuikala, tutakuwa ba nguvu balozi watatukimbia. Amen. Haleluya. Amen. Jacob a vu que kama abakero vyake bote bade batakuwa mpeshema. Kama wamwigane simtokesha sasa kuchanga vyote juu Mungu atusaidie. Haleluya. Anaangalia nikikale na wote wawili wa bibi yangu. Wataniampesha nikutane na Mungu. Nikikale na watoto yangu baosi. Wataniampesha. Tena mkutoka kwa baba kwanza kwenda. Bibi yake Rebeka ule alibaka statue baba yake. Chima interdit mu présence ya Mungu, Mungu asita. Yes. Wanakuko mtu mwingine kulambatana naye njosa kupata makuta. Wao wanasema ni makuta yake itakula utamchofea ile na kusuye Mungu anakutoa. Amen. Amen. Basi kuya hapa na prophet mimi namwambia, huko watu wamama kama maeneo ya pastor. Baliniita na mimi niingiemo. Mimi nasoma huko babaya sana. Leo na post strategic mimi naangalia Asante unikontamine kuloshi kwa. Wanaweza kuniona naye kuyua tunatembea naye. Na bale basa kuyoka sana nikala kwa na saa ukiana na Yesu kwani. Heshima yangu na mimi nafuani. Haina mtu kupata makuta kuendelea ndio naweza kujatashe naye. Yesu ndio mwenye Yesu. Amen. Mfalme wa wafalme. Haleluya. Mungu wa Mungu wote. Na yeye mwenyewe anasema wale wote ne sont pas de Dieu parce que abana macho, abana masikio. Beko na bino bayo kusema matembeani kwa kutembea kwa déplacer. Mais lui seul, les cieux sont trop. La terre se marche bien. Amen. Naum chapitre 1 natuambia nasema la poussière du pied de Dieu ce sont les nuages. Mais wao masomo tulifunza sema ni ile sa salaire ya mai na nani inapandisha salaire, mais Biblia inatuambia ile maniwasa meupe ni vumbi ya mikulu yake. Amen. Mais anakuwa kuzalikwa mtu Orieke enda tamo hospitali ya biema musari. Bana sema mimi nenda paka mle mlekalaka ba mbushi, choko mle batanisali. Tu peux commencer mon matin. C'est l'école de Dieu. Amen. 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 Watu mingi leo wako nakimbia kwa masomo ya Mungu. Ile kalaka ya kuluma, kama inaisha unakuwa mtu wa nguvu. Ile kalaka ya matata, kama unaisipote, watu wote wataanza kukongopa. Même Jésus pour recevoir le nom qui était au-dessus de tout nom,
il a fallu qu'il reste seul sur la croix. Amen. Si vous lisez d'autres versions de la Bible, Pranaria Sema, Eloi, Eloi, lama sabakthani, mon père, pourquoi m'as-tu abandonné? Anamsikia baba yake anamjibu anasema, tu as accepté d'y aller. Je te traiterai de toutes sortes, de toutes manières. Mais elle anamjibu anasema, baba, c'est que je sais, ta miséricorde dira toujours. Entre tes mains, c'est le même mon âme. Watu wote wanaweza kukatala. Kama tu unashika kubakia na Mungu, wale walienda watarudia bila wewe kubaita. Na unaiona vile vitabaita ni vile watashikia vile unafanya. Watapenda wako walioneno wa karibu. Acha watu wote wakukatale, acha watu wote wakukimbie, acha watu wote wakole wapule. Mebakia wewe moyo na Mungu wa mbinguni atakuchofea. Huyu wa masimu anashinda pikana mubaki. Anamfunga masenge kwa pana kati. Mapepo yanamwambia sasa wewe mbantu hata wewe paka mu makaburi. Anaenda nikana mu makaburi yeye moya. Hamuna babake, hamuna mamake, hamuna bibi yake, hamuna nani. Tena na malezo ya mapepo. Eko nalia kila siku usubuhi na kujikata na maibwe. La Bible dit un jour. Pale ndio anajirande kote yako yeye moya. Ndio Yesu anasema c'est maintenant l'occasion de kumtokelea huyo Bwana. Anapanda bato, anasuka. Anasema Yesu ndio alimwona, mema mapepo anatangulia kumwona. Amen. Anamchopea, Yesu anafukuza baadaye mambo ngurube, mtu anakoya wa sasa. En restant seul, Mungu anakuya. Amen. Yes. Hapana kutafuta kuwa na nguvu ya maombi mpaka Mungu baadaye. Yes, Lord. Vile mwambana hapo sitaimba. Yes. Sasa wengine tulipataka occasion na bakalambaye tunabaimbisha kwa master. Seka bakondiani wote banagofa mkanisa, mimi nasimama mimi mwami na saba pale umitaimba. Pale mimi naimba. Deja wananiambia sasa a partir ya leo utaanza kuongoza wale wote. Accept de rester seul. Bado tabakia wa moya. Mungu atakuwa na yeye wa pili. Bado Mungu atakuwa wa pili. Bila watu wataona utafanya. Wataona sema ni 1000 personnes walifanya ile mambo. Amen. Alléluia. Jacob demeura seul. Alianza kujiposer ma question. Dans me convaincre Dieu mkubwa yangu. Asa kwa mtu munene misina tana arme. Ye deja sa kwa na arme. Hapo soko kama mtu uko na maarme wewe kwa show arme ukumbane na. Or banasema l'idée ça veut dire ceci. C'est quand des personnes se prennent le corps l'un contre l'autre. Ndio unatafuta kujiterase. Sasa kuna pia kukombana na ule mtu uko na mpanga wao una na mpanga. Alléluia. Ce sont des choses qui m'est arrivé. Balingiria 2 fois. Mimi bana décision kutoka mimi lupango mimi nenda fois shingi. Hapa niko mimi naiwaka karate bien papa. Mimi yazaka depuis 2003. Mais siku walikuwa kunitokelea katikati ya usiku mnyumba. Karate yote inanuka mkichwa. Naona kakiana kasa kwa mpanga. Huyo sasa kwa mpanga tena ndio siku balileteka $300 ya kutolea kanisa. Tena Mungu anakuya tu usiku papa bila unyombea Mungu anatenda neka pale. Sasa mimi nauza malata. Yeye mkwenda. Mimi naisha komba 0 mimi sasa nipande pa kitanda kama makalasi na mwingine. Mimi namwambia bibi yangu asa mambo yoi. Sipende banyuwe batoto wana bakuviole. Beba tu paka ni makuta banaleta. Ubape bende. Ndio Jacob ana raisonner tena kukumbana na ule mwana arme. Nona balozi hapa moyo mnaonaka bateketeke ni bantu ba mwaba nguvu kuna beba ile. Balozi hapa. Ba mingi bako na nguvu ni hapa tu kuna créer envoyer fait. Mais kione mpuse anatembea kwa malata yake usiku. Si akura kia mtu, haina mambo ya kura kia mtu, yana kwa sasa tukombana na sema kwa ngalanga na Mungu. Ulikuwa mpresence ya pastor wako ulisema sema utanipika. Hapa pastor wako ana hapo. Mimi nakuya sasa ile fe ile. Ulitumia hiyo tuone. Unaweza kulia. Sina mambo na mtu. Ndio siku moja. Pendant que j'étais chez mon père spirituel,
Niko na kuexpliquer busiku na kulite we moi. Alléluia. Tuko kwa Yesu alikuwa mpango wa kilo, c'était en 2010. Kuna lala mveyevi mu intercession. Tunaomba tu kilo kwa president sachoka. Kufika 0 hela na saa tulaleni mbele na saa. Tunaweza pendeza 0 tula. Okay. Mimi na ndugu yangu mmoja tunasaka tulale kwa kule kushere kule. Diakre mwana kuya, oh msuke. Mwana na mafuta. Amutalala huko. Okay, sio sio mafuta. Nenda kulala kwa mlango. Yana lala kwa pembeni ya kiti ya pasteur. Na mafuta yake ya kujia. Hapa pite 10 minutes. Tunasikia mtu anamvia basimu unaanza kulifi. Leo tulikuwa na Musa. Sasa namuka mbele. Huyu baba ni nini sasa? Anashituka. Anaomba kidogo. Analala. Abaongope maombi, abaongope mkanisa, abaongope kiti cha pasteur, abaongope mafuta yake. Na deuxième fois bana mufinya. Mimi naona tu mtu analamuka. Sasa niko na kwa kulala pale mwiko mimi sasa. Sasa na kuongopa kupata mafuta. Haleluya. Haleluya. Mambo ya vita haidependre na miaka wala na mafuta. Inadependre na luito loalezi. Amen. Haleluya. Haleluya. Jacob anaangalia sakani ya bakia mimoya. Njoo nitakutana na ule wakutanaka naye. Kama ni mlosi wa kwetu nikutane naye. Mimi wa Jacob nibakie mbele. Sababu kile kilifanya yule mtu amtokelee bali tena. Jacob alibakia alianza kuomba. Haleluya. Amen. Anekale konaomba. Anamtokelea. Anamkamata. Or Jacob kama unasuka chini anamuuliza jina yake. Sasa wewe na wewe kuna Jacob sikumuyuo ni nani? Yeye ona tu asema huyu anatokelea. Ni enemy tu. Mimi nianzane naye ukomvi. Verification après. Alléluia. Amen. Tu kama Jacob aliyosema ni Mungu, angemuuliza jina sawa wewe ni nani? Amen. Mtoto wa Mungu averifie yake d'abord. Mambo yote mbele binaanza kwa maombi, verification après. Amen. Mtu mwana anakuya ananyambia kwamba mimi sipendake mtu akunyambia sasa babangu ni mloshi, mimi mamangu ni mloshi. Mimi namwangalia mimi nasa. Yo. Mimi mama yake ndio kuna inasa ola njopi merci papa Mungu akusaidie sana. Meshiku Mungu alienda kumrevelea mwa kundoto na mwana mama anakuwa papa mama tu ni mlozi inasa. Wewe ulisemaka mtu ule atakutana mama ni mlozi utafupi. Ulipige mbele wewe. Alléluia. Ennemi se doit me battre. Taka uyayua mlozi na kukombanisha ni nani? Waze kutaya manjina ya hapana njina sa François bana François na njina ya Mungu taya njina yake ya bakitofu ndio njina yake unamtaya sa bwana huyu mwamba huyu ndio nikale kama dao muyu unataya na babako na mama moi meta arrivé un moment donné bila na mvita inapita saa na beba na njina ya babangu na mama yangu ndio mimi nilianza nao sasa mimi nitaliomba kwa Mungu pesa zitasema na tuma ubatata mesa muombe munyambia babangu ni bana banaomba bananicheka saa babako ni mzee wa kanisa mamako ni diagonesi ni batumishi ya Mungu bale yuko na kukombanisha kwa kisasi yabo ni fulani sasa il faut prendre des précautions ndio mimi nabakuia mimi nabaambia mimi nasema nilimipeleka kama ninyambia sana kwa baloshi bonjour bonjour papa bonjour mama tukatupiana mikono kwa nguvu apige mzani. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Moi dès que vous me voyez nilisukuma bila ni nini? Un jour j'ai prié pour kanisa. Mon maisha yangu la seule femme que j'ai connue kwa maisha yangu ni paka bibi yangu milio. Mais je me retrouve un jour 0 heure mina stuka mimi nasikia douleur moi au niveau ya bavante. Ina iko na nyuma usingishi mina shituka douleur moi atroce. Mina pika kwenda kufanya hivi petit besoin. Damu inatoka. Inashtuka mimi sasa. Hii mambo inatoka wapi? Douleur ya sérieux. Tipa kama usubuhi mimi nafunga roho naenda kwa matinal 5h. Mimi naambia wale rafiki wangu wanaanza kwa permanence sasa. Leo me. Sikieni mambo ni
Mwana ile mesa na mi depuis 2 heures. Mambo moya moyo. Ila sasa hawezi kutumia hivi. Kwenda kuingia kuomba. Basi kutufunga mzazi malgré tuko na mtumishi. Ile yote ni nini? Tutafute tuzalishe mafiancé yetu odeur ya mariage. Haleluya. Bali tutaenda nao pale tunapatana nao ndio kupima kupoa mimba basema sema batumishi ni banani? Basharati. Yes. Nilimwambia mwenzangu asema tufunge matireti. Tumwite Mungu atatusaidia. Yes. Hii mambo inatia kutuharibishia témoignage ya mtumishi. Amen. Tunaanza kuomba. Mkuomba vile vita ikalake kimya. Bananita siku moja nishabikala kunyumba. Sasa wanda kombena na boko na sufriri tumbo na compliqué ça. Elle souffre aussi de ma problème yake ya marehemu. Mimi nikalaka kama Mungu asiyasema kwenda kwashi. Njia nini nikamuliza mbele sababu Mungu nichika niende ugeti. Amen. Bali mimi nafika mimi naomba. Mimi mtimu nilendi usubuhi. Mimi namwambia baba nitakuya tu. Kisa yeye kunyangasa wende kule kuko bie. Amen. Ndio pale mimi nasema papa niko nakuya. Haleluya. Amen. Mimi naomba Mungu anasema ndo kamombe. Mimi naenda mimi namwombea ule dada titi. Mungu anaonyesha kambo yake acha kumfunga sitasalaka. Alikuwa mneo setala. Nimwambia toka kuneo. Huyo mwanze kwa hata paka kwa intercession. Mungu atakusaidia. Biblia ni kuna sami sidio kumbi ni bibi ni unaita mkanisa. Haleluya. Tunaanza kuomba. Ni profeti yatakuya mtabiri sasa. Huyu mama hapa kuzana ni problem. Anaweza kuingia kwa mariage na yule bwana anamoa, anakuwa tu ndumba juu ya mambo yake ya kuzana. Panapita masiku siue. Nasipokia misa kumwambia sema jete. Yeye yaba kukawa na niambia sema jete. Tunaavance baba misa kusawa. Mimi napeleka na kifunga mlango. Jo akile kwa dunia sasa kuna hiyo huyu napeleka kifunga mlango. Siku ya kupeleka mimi narudia kwetu. Sini mutasa. Tunajua vile mampita yake iko. Niko msambre ni mimi na créer. C'est pourquoi tu m'as laissé. Tena kunyang'anya kifunga mlango na kwani. Ninamfuata baba kasi mimi namwambia sasa. Baba kasi. Tena pale sikupitaka hata kwa pastor anamwita vie. Huyu mami huyu anaenda kusema. Uko problem. Tafanya je kimbie. Nifanye nini sasa? Hapo kana tukimbia tena wapi na sasa. Tena tabaombe sorry kafu. Sasa na kanisa mbele mkisasa kwa rekodi mu Afrika. Taruka tu pale ndani kisasa maisha inashaji. Sasa ikala mbele tu. Tunekala profeti mwana kwa tena. Mupriera na mutabiri tena mpaka mambo moya moja nasikia kinakata corona sasa. Ni mambo gani? Analia tu tunanui. Ninamwambia mimi nasamba. Nitakukombania ukomvi. Na beba vyote nilikuwa navyo mnyumba makuta yote. Mimi nenda kuona matumishi sasa mimi nakunja. Mbele mimi ndio wa kwanza basi mnipokee. Mungu amfungule na yeye. Mimi napeleka bana tuombe. Ninamwambia mimi sasa hapa. Haina mambo ya masomo. Masomo Mungu atakuwezesha pia niwezesha mimi. Moi je n'ai pas étudié dans les 5e des humanitaires. Nilikuwa tu m4e hivi préfet ule Sikombele anatomboka sasa. C'est très intelligent. Wewe ndio ukapime nao hapa kama utaweza. Nenda kupima nao mimi na pika 75 kutokelea ore yako matoleo huko. Haleluya. Amen. Anaibatu wacha kapime sasa okay. Namuita Mungu sasa uende nitakusaidia. Naenda mimi napika mimi namwambia mimi nasema hapa masomo vile niwezesha mimi atakuwezesha na wewe. Chaque samedi ni mlima. Mambo ya transport mimi mwenyewe na yuo kwamba tu kwa kweli sana. Tunaenda kumuita Mungu. Mkuomba tunampata grand-mère wako mkomeshi. Tuka usiku tunaomba baba Mungu. Kule mitaenda anasema nikulie. Akulia nini sasa? Usikulie kintu. Wewe utanileta kweli. Sasa mesi. Usubuhi namwambia sasa pike mama, tuko na kwa kulia. Anapika mavyakuli mimi nafika kwa bwana sasa nitakula na sasa hapana. Nilikuwa petit sœur wangu na kanyesi yangu sasa mbebe. Tukakule basi mimi natuchunga kunyumba. Nafika kule basangaji banakulia tu. Sasa mimi mwa tu. Ndio napoka mtu sombe turogo na kokali mimi nakuli. Mimi narudia kuomba Mungu wangu. Bibi yakule mimi nakula nini nasema.
ule uko nakatala mwobi yako kule kwako. Atapita kama kuita kule hiyo kule. Atapita kuja kule. Atakuwa mtumbe tajirumba tafanya. Mina kule hii mercredi. Pasa tufike mercredi prochain. Tunaanza kutana na seri wangu 0L. Kama tunaitana ti. Mimi nasika kuchoka nilifanya waka moto na sasa mama uniache nilale bila kwenda kupatikana sasa. Mimi nalala. Kipande ndio nimeroka mpaka inaniita mimi nasema mtaka kuchika yeye bwana. Mimi nasema uniache nilale. Saka nile 3 heures moi. Bon kama si respire mimi nasema asi respire. Sasa kama huyu ndio alipika ile kule nilikuja hapa. Mungu alisema tapita nini? Nasikia Mungu anakuja anasema toka uende kwa msekuriri na nitakuonore kule. Mimi natoka 0 na 3 heures mamangu asema, unaenda wapi? Nina safari mimi ma promise mimi mlokanga bibi yangu sasa hata saka nitanitaka kwa kusekuriri. Hata mimi nitatoka. Hapo hivyo ndio sana nampenda. Mama mimi nenda. Mimi natoka mimi nenda petit frère wangu alifuata sasa. Twende. Fika mule na mkuta kamba salala mkichi. Mina mbamba hapa ile watufundisha kukarate mfupa ipige na sasa. Umela saenda. Na mlanda sheria sasa kukawasa. Ita myomba yako kwa mubero. Kaka bibi yangu nyonoreko na bibi yako maoda sana kwa maana. Analamuka mule mubiro yake. Anafika, anakuwa ya kumashika na mpima hivi. Naona tu mtu anababa kumkono. Kuya huko pastor. Tunaenda mubiro yake. Nenda mtu sasa kufa zamani. Sasa kudai ili mpima hapa sasa kuna nini? Nataka kusema. Wewe moya sasa toke kabambie sasa bien. Na leo hapa kuna watoto mutruasa. Kuna watoto wawili. Amen. Hapana kutafuta wani mjomba nifunga. Wani kama unaenda kukusumbulia. Unaangalia baba na mama. Mnyambie mama unaenda kukukweli kimya. Mendia na nana. Sasa mtafute Mungu. Utaona vile Bwana anawafanyisha vile na bangaisha na mwita na kumwita sana. Wewe kinakuteshoka ni kile. Amen. Je travaille avec les gens qui sont disposés. Amen. Siku moja niko na sister ku kanisa yetu kula vale pale papango papa jedawali kuyaka. Na isa kwa system ya repetition mimi natoka sasa nipande kapetita. Nasikia mtu toka pasana nifuata papa. Sanaleta mufu pa kanisa. Mungu ndio kuanzia mlio ya kanisa. Bali ingilia naye. Ni baba kanisa yetu sasa hapana. Mimi narudia mpango ya kanisa mimi naona tu mama system yenu isha kuyaka kama mnaenda kwa anniversaire. Mnabeba magato mnalifanya hivi. Na bora bambili wa magato sasa. Wewe tu mnatoka na mafeti yenu kule au kwa kanisa yetu. Mko mtuletea mfumo asije kuamuka bako tufungie kanisa. Naona tu bibi yangu ananiambia sasa baba tuingie tu. Na bafukuza mbele wote inji. Tunekana pale dada shaenda pofu kumpua. Amen. Ala. Tamuita pastor fwana sasa. Kimuita pastor ananiambia basi kwa bure sana wewe. Sasa mnitafutie tu kadasani kataloka. Anatafuta kadasani tunaanza kuomba pale. Pa. Omba. Naona maintercessor walikuwa pale wananikimbia. Namwambia kwa bibi yangu sasa, simama pale. Huyu dada, swate Mungu yuko hapo, swata hapo. Sasa tubaki kwa bantu kwa bambiki. Tunaanza kumuita Mungu. Mwana Mungu ananiambia sasa baba tupaka imani mpige kwa macho. Wewe atuma na mpika hivi pa. Mtu anashtuka. Anekala pale na sasa okay. Tunaanza kuomba kangufu kanamrudi. Dada anajazika. Anaanza kulitabiri mbele yeye moya. Anatabiri watu mkanisa. Anatabiri wote walikuwa pale. Wanalamuka. Kumbi pastera sakuye kwa mwanangu na disipeye. Eko naona de quoi je suis. Mungu anatumikaka na mtu ula na boka. Amen. Hata mtoto yako anakufa kunyumba, anakauka, damu inamwisha, hapana kwanza kulia. Amen. Sereki kwambe, wala kitambara unasema, wewe Mungu moya wa baba Gedeo, hata nyumba yangu huko amo. Huyu mtoto ni fief, nimukimbie, na kwambia mamangu itamkimbia. Ya
ça que wewe uite kwa téléphone. Je connais une maman, bwana anamwenda, anekala anasema ndo alinyoa na mali mimi asiwezi kwenda. Banamuonesha na kumuonesha kule mwanamke mwingine sasa kumfungia na mamizi la. Anambeba watoto yake asabia kula vyote vyobi. Vyote viko mule viteketee na kunwa. Tayari na makuta yako ni kama ile yangu nilikupa ndio. Amen. Hapo sasa makuta lazima kwa. Si yangu ile ruhusa tena kwa yangu nilokea yangu. Hata mimi nakupa kama nabia. Kwa yangu makuta nilokete. Anaangalia. Asante kwa nini nambeba watoto vya kule vikupana. Mimi naingia mshamba. Na katana mtu akunikonkolee. Tatoka kamo ule atanikonkolea mpaka bwanangu ndio tafungura mlango. Anaingia mshamba na mwanga mai mshamba moto. Anavula manguo na makaa mpaka vile bali msalaka. Analala chini. Anaanza kumuita Mungu. Kule kote eko mbambe. Kule kote eko siku ya kwanza. Siku ya pili. Siku ya tatu anasikia kumlango bana konkola. Yeye anasema mimi sema ni mpaka bwanangu ndio ataniingia nikuta kwa soma nguo ni bwanangu. Anauliza ni nani kule wende nasema priere? Ni mie François. François ingia. Anaingia ni bwana yake anarudia kumtongia magoti. C'est un restant seul où Dieu opère les miracles. C'est un restant seul où Dieu opère les délivrances. Viens dans la prison n'était pas avec Jean. Viens dans la prison n'était pas avec Matthieu. Viens dans la prison n'était pas avec Jacques. Or Jacques va commencer à courir avant. Mama na yeye pia anaweka mprizo. Ukachike na yeye mkuje leo alikulia ule. Kanisa kanabakia mpoombo. Mais yeye moya mprizo. Na 4 escorte wanamsekiliza asema bashiko kumwaleve mpaka kesho tumuue na yeye. Na Biblia inasema vers le milieu de la nuit l'ange de l'Éternel anashuka. Pale malaika anashuka. Biblia inasema anapiga kitu cha kwanza mwangaza. Usiku wa leo hakutakuwa usiku, ni ya Mungu itakuangazia, utaona bien. Anamkuta mprisomu kumweusi. Malaika anashuka, anamwangazia mbele. Pale mwangazia, anampiga kumpembeni hapo. Mashine na katika, anamwambia vala viatu yako. Anaweka viatu, beba na sentiri yako weka. Anaweka beba na koti yako vuana. Sasa waanze kunifuata. Magharibi ya leo kule kote bali kuweka. Ya enanze de Dieu qui viendra te faire quitter. Nitakita kumele. Na kumkongo. Biblia inasema wanatamka mlango ya kwanza. Bila fungulo mlango inafunguka. Presence ya ange. Pia inapita. Biblia inasema wanapiga kwa mlango ya pili kwa ya kiuma. Presence ya malaika mlango inafunguka, banatokea kubalabala. Biblia inasema Pierre revenant à lui-même et dit, ilianza kuona sali mundoto. Kumbi le Seigneur a envoyé son ange. Je déclare à quelqu'un ce soir, ce n'est pas un ange, mais c'est le Saint-Esprit qui va te localiser là où kuna basa kukufunga. Na ataanza kutosa ndoa yako, atatosa kazi yako, atatosa watoto yako. Il a lutté. Leo tunafia kulite nao. Tunafia kulite nao. Biblia inasema nous ne combattons pas pour la victoire, mais nous combattons dans la victoire. Or la personne qui a la victoire ne combat pas. David a dit l'Éternel il est celui qui exerce maintenant au combat. Ce n'est pas nous qui combattons, mais c'est Dieu qui combattra à notre place. Il dit ceci dans
leo atakutana na Mungu. Kama Mungu baba yako alikufungaka, leo atakutana na Mungu. Hata kama ulizalika mkizazi wale watu waendeleake, wewe utaendelea. Hata kama ulizalika mkizazi watu wawezake, wewe utawaza. Hata kama ulizalika mkizazi watu waendeleake, wewe utaendelea. Kama mkizazi wale watu waendeleake, wewe utayenga. Mkizazi wale watu wazalake, wewe utazala. Mkizazi wale watu wawezake, wewe utaweza. Mkizazi wale watu waisake na sumu, wewe utaisha. Hata kama ufanyake mariage legal, uingie kwa mariage par grossesse, mimi nakwambia ndoa yako itapita wala alifanya mariage legal. Hola. Bwana aliingia kwa ndoa wewe na ndoa yako. Bwana kwa makazi watumike maboste yako. Bwana kwa makazi wekana kwa kazi yako. Mungu yako taisha kuenea. Ce n'est pas pour rien Dieu a dit à cet homme de mettre la prière de la nuit. Usiku wa leo utabakia alama kwa maisha ya watu wa mimi. Losambo efutaka, losambo efutaka, losambo efutaka, oh, losambo efutaka, yeah, losambo efutaka, losambo